Ruto. Eh? Wewe umekweza kayo mtoza ushuru ya wa Kenya. Shame on you. Shame on you, Mr. Odinga. Toka katika ikulu. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Baba ingie huku ndani. Naona ile ujinga iko. Tunakuonea itini wewe mzee. Wewe. Tunakuonea itini. Rigadhi gachafua. Kuna shida ya bipolar. Kama mama yake alimwangusha akiwa mdogo, akili karabu kidogo. Akili kaenda shwa. Wewe angalia sura ya Kashagwa vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali. Emotional damn. I think that something is definitely wrong with your modular oblong. I am very backward. Hey, sema, toboa, toboa. I am from the village, I don't know anything. Yesu. Akiwe ni mjiga, ujui mjiga hako yuepita.